Moses Kuria. Todo ira ne mregwiro lera rumira mutumia. Ararumira nyakenywa neguo. Nyakenywa dire rumagwo kange ito ikaire thi. Na Moses Kuria, omenye ni uronya ciana undu moru muno. Ate ciana ni ire rumaga atumia. Ikaruma manyina. Moses Kuria, you are not a mother. Na duwe ke oria mundu akoragwo akeigwa e nyina wa mwana. Akerumwo ni andu matari arika riake. Moses Kuria omenye nduri warika na mamu wa nyoro. Na politicians yarege murumane no ndukanae kugucia ritwa ria mutumia kana ritwa ria nyina wa mundu mugithie kurumana murumane na politicians mamwanyo ra ti politician na ukome akuirwa miariketa ni atumia akiraga manogo kurumana na mutumia e kwa amenyo amenyo turi arakaru na turarugamirira atumia othe akiabu all over in the whole of this county to na group we igana turi ingi muno na mutumia wothe arona aga is a mother na kwa kwa ni turamuria ndiye gukua ta america ta taigwira ruo soka soka rio na mona tare wa na kinya o tu apologize re ivyo turi atumia apologize ma si apologize ngaso ka to kwa reverend kobia kwa waire haole kaparo tukamwira ni turenda rucio by tomorrow thai nyanya Moses Kuria akoro arutete apology. Kore ya tumia ama ni yache. Nane na kwa apology isera tumia. Kwa pia toka kukora kwa ku. Kwa jwa saa inawe mandi. Toto ya tumia to tiroruma kwa ole modu wale. Yole gede ogi wate modu. Nikeli mota anjina. Yani ya tumia nikeli mu. Kore ya rakaru. Kwa kwa iga. Osio ni mugia na moru mono. Ingia msingi wa siasa. Na nyinyi nyote mmesikia vile kuko na joto ya siasa. Lakini tuko na mwaka mmoja. Leo sasa leo ni mwezi wa tano. Uchaguzi itakuwa mwezi wa nane. Tukianza kujiingiza kwa siasa wakati huu tutapoteza hiyo mwaka. Na mjue nimekuwa tu kwa ofisi mwaka moja. Na COVID ikaja. Kwa hivyo, mimi ningetaka kuwasihi. Nyinyi wakulima na watu ya Kiambu. Tuache mambo ya siasa bovu. Tuangalie. Wakati sisi tunapiga siasa, mahali pengine wanaendelea. Makueni wanaendelea. Kakamega wanaendelea. Muranga wanaendelea. Sisi tunakula na tunakunywa siasa. Paka unaambiwa sijui huyu, tutoe huyu, tuweke huyu. Huyo, hiyo imepitwa na wakati. Wakati huu ni kuangalia sisi na tuangalie watoto wetu. Ikifika 2022 tutaingia, ikae miezi mitatu. Tumalizane, yule atakuja achukue aendele. Lakini tukianza siasa mwezi wa tano, mujue ni nyinyi mtaumia. Hii pesa haikuwa imetolewa mpaka nikuje. Kwa hivyo nikataka kuwasihi. Yes. We still have to continue with politics because we are political animals. But why should politics affect our development? Why can't our development affect our politics? At kila wakati, sisi tunakuwa ni sisi tunasafa. Na yule mtu ambaye anaumia wakati siasa inakuwa hot ni maskini. Hamuoni matajiri hata wakitoka kupiga kura, hamuoni wakiongea. Mimi nataka kuwapea hiyo nyinyi watu ya Kiambu, nyinyi wakulima, tutafautishe siasa na maendeleo. Watoto wetu hawata tuangalia vile tumepiga siasa, watatuangalia kama wameenda shule, watatuangalia kama wamefuata uniform, watatuangalia kama wamekunywa maji, watatuangalia kama wamepata chakula. Protect politics, baadaye itakuja.